Jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi limefanikiwa kuzima operesheni ya uhalifu maeneo mji Mkongwe baada ya kumnasa mtuhumiwa akiwa na bastola akijiandaa kutekeleza uhalifu eneo la Forodhani katika mji wa Zanzibar. Kamanda wa polisi wa mkoa mjini Magharibi, kamishna msaidizi Richard Tadei Mchomvu, amesema bastola hiyo ilikuwa na risasi 5 imeingizwa kutoka Dar na tayari hali hiyo imedhibitiwa. Kukamata kijana ambaye alikuwa na silaha ya moto bastola. Kwa hiyo tumekamata bastola moja na risasi 5. Ni bastola ambayo ilitaka kuingia hapa Zanzibar kuleta shida kwa wananchi, lakini kwa sababu ya utendaji wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema tulifanikiwa kuikamata kabla haijafanya lolote. Tulikamata maeneo ya Forodhani, na mnavyojua Forodhani ni eneo ambalo lina watalii, ni eneo ambalo lina shughuli nyingi. Kwa hiyo mhalifu ambaye tumemkamata na bastola ni mtaji tu. Huyu anaitwa Alfe. Jeshi la polisi limekuwa na harakati kubwa hapa Zanzibar kuhakikisha kisiwa kinaendelea kuwa katika hali ya usalama na amani, huku jeshi la polisi limeweza kufanikiwa kuwakamata vijana karibu 45 ambao walikuwa na mapanga 33 wakihusika na uhalifu mbalimbali, ambapo hivi sasa hali imeonekana kuwa ni shwari na utulivu na amani katika kisiwa hichi cha Unguja, hasa katika mkoa wa mjini Magharibi. Jeshi la polisi mkoa mjini Magharibi limefanikiwa kuzima operesheni ya uhalifu maeneo mji Mkongwe baada ya kumnasa mtuhumiwa akiwa na bastola akijiandaa kutekeleza uhalifu eneo la Forodhani katika mji wa Zanzibar. Kamanda wa polisi wa mkoa mjini Magharibi, kamishna msaidizi Richard Tadei Mchomvu, amesema bastola hiyo ilikuwa na risasi 5 imeingizwa kutoka Dar na tayari hali hiyo imedhibitiwa. Kukamata kijana ambaye alikuwa na silaha ya moto bastola. Kwa hiyo tumekamata bastola moja na risasi 5. Ni bastola ambayo ilitaka kuingia hapa Zanzibar kuleta shida kwa wananchi, lakini kwa sababu ya utendaji wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema tulifanikiwa kuikamata kabla haijafanya lolote. Tulikamata maeneo ya Forodhani, na mnavyojua Forodhani ni eneo ambalo lina watalii, ni eneo ambalo lina shughuli nyingi. Kwa hiyo mhalifu ambaye tumemkamata na bastola ni mtaji tu. Huyu anaitwa Alfe. Jeshi la polisi limekuwa na harakati kubwa hapa Zanzibar kuhakikisha kisiwa kinaendelea kuwa katika hali ya usalama na amani, huku jeshi la polisi limeweza kufanikiwa kuwakamata vijana karibu 45 ambao walikuwa na mapanga 33 wakihusika na uhalifu mbalimbali, ambapo hivi sasa hali imeonekana kuwa ni shwari na utulivu na amani katika kisiwa hichi cha Unguja, hasa katika mkoa wa mjini Magharibi.